ine wote ili tuweze kukamilisha sehemu hii. Jambo la pili, mimi ninatambua ya kwamba kanisa la Holy Spirit ni kanisa ya mahasla. Wengi wa waumini wa kanisa hii ya Holy Spirit hawana network ya missionaries kutoka Marekani. Hawana network ya missionaries kutoka mahala popote. Mambo yao ni ya Kenya hapa. Na mimi nataka niwapongeze sana kwa ile kazi kubwa wamefanya, hata ingawaje hawana usaidizi wowote wa kutoka mahala popote. Usaidizi wa hawa mahasla ni Mungu peke yake. Na ndio tumekuja hapa kuungana na nyinyi kama kanisa, ili katika ile mfumo tumesema ya bottom up tuweze kuinua kanisa la Holy Spirit ikae kama makanisa yale mengine, ili tuweze kutembea pamoja. Wakati walinitembelea, waliniambia hawa viongozi wa Holy Spirit kwamba bishop wao anatembea kwa bodaboda. Na ni mtu mkubwa sana. Na nikaona hapo haitakuwa mzuri. Nikawaambia nitatafuta gari, ninunue, nilete ili askofu wa kanisa hii awe na gari anaweza kutumia ili kueneza neno la Mungu na kusimamia kanisa kwa njia inayofaa. Kwa heshima kubwa, nimekuja hapa na hiyo gari ndio askofu wa kanisa hii aweze kuitumia kwa ajili ya kusimamia kanisa la Mungu na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu iwe rahisi, kwa sababu mbali na yale yote tunatafuta katika dunia hii, tukikosa ufalme wa mbinguni, yale mengi tutakuwa tumepata itakuwa ni hasara tupu. Kwa sababu Biblia katika Mathayo 6 na mstari wa 33 inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale yote mnahitaji mtaongezewa. Kwa hivyo yale yote tunatafuta kama taifa, umoja ile tunatafuta, amani tunayotafuta, maendeleo tunayotafuta, kazi ya vijana wetu tunayopanga, kusaidia wale walio chini kwa kuwainua, haya yote yataanza pale tukifanya kazi ile Biblia inatuambia ya kwanza tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. That is where all begins. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa heshima hiyo ya kumheshimu Mungu, kuheshimu kanisa la Mungu na kushirikiana na kanisa hili la Holy Spirit, tukiwa tunashirikiana na makanisa mengine yote katika shughuli ya kueneza na kushughulikia neno la Mungu, ili taifa letu liendelee kuwa ni taifa linalomcha Mungu. Kwa hivyo kwa heshima hiyo nimeongea na wabunge walio hapa ya kwamba nitawataja tu majina kwa heshima ya kanisa. Yale mambo mengine mengi tutaenda kuongea pale nje. Hapa tuko na Mheshimiwa Seth Banyako. Yeye ni katibu mkuu ya wauguzi wa Kenya na ni mtu wa hapa Malava. Mpigeni makofi, huyo amevaa yellow hapo. Tuko hapa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu kule Moranga. Tuko hapa na Didmas Baraza, mbunge wa Kimilili kule Bungoma. Tuko hapa na Kimani Ishungwa,
mbunge wa Kiambu kule Kikuyu. Tuko hapa na mheshimiwa wa Luke John Meja, mbunge wa kutoka Sirisia kule Bungoma. Tuko hapa na waziri wetu wa zamani mheshimiwa Echesa Mohamed Rashid. Bigeni makofi. Niko hapa na mbunge wetu ambaye amechaguliwa kitinda mimba kwa bunge, mbunge wa kule Kiamba, anaitwa John Kawanjiko, ndio firstborn wa UDA, chama ya kazi ni kazi. Hapa pia niko na kiongozi wetu Chief Whip Emeritus mheshimiwa Benjamin Jomo Washali wa kutoka Mumias East. Tuko hapa na bull fighter Boni Khalwale. Niko hapa na mama Khadija Nganyi anayetafuta mambo ya kaunti ya kina mama ya Bungoma ya Kakamega hapa. Niko hapa na kijana Kevin. So mnajua huyu Kevin? Yeye ni MCA wa hapa. Asante sana. Sasa wacha kwa heshima ni muite rafiki yangu Eric Karemba, mbunge wa kwanza wa madhehebu haya ya kufunga kilemba, ambaye amechaguliwa kutoka Runyenjes na ni mmoja wa hawa wangwana. Karibu sana. Asante sana naibu wa rais, Daktari William Ruto, kiongozi wa kanisa letu la African Church of the Holy Spirit, Shem Shamala, pamoja na senior bishop Simon Lunani. Mimi naitwa Mushangi ama Karemba, na mimi ni mjumbe ya constituency ya Runyenjes. Na naibu wa rais, ni vyema nikwambie kwamba hiyo kanisa ya Runyenjes pia ni kanisa ya African Church of the Holy Spirit. Na headquarters ya hiyo kanisa iko hapa Kakamega. Na bishop, senior bishop wangu anajulikana vizuri hapa. Anaitwa Gideon Munye. Na bishop mwenyewe anaitwa Joel Dwega. Na ni watu ambao wanajulikana na high priest. Kwa hivyo, ukisema mimi ndio mkurino wa kwanza kuwa mjumbe, ni ukweli. Na hili ndilo kanisa langu la kule Runyenjes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimefurahia sana kufika hapa Malava kwa mwaliko wa rafiki yangu naibu wa rais, na nikapendezwa kuona hata naibu wa rais amekuwa mkurino kwa siku moja. Unajua tumekaa na akina Ndede Nyoro kule wakisema kuna wabunge wengi na mkurino moja. Sasa kwa hii kikao tena tumekuwa sasa na mkurino mmoja ambaye ni mbunge na naibu wa rais ambaye pia kwa sasa ni mkurino. Na si anakaa vizuri. Sasa nataka kukushukuru naibu wa rais kwa sababu umetutambua sisi sana. Unajua kanisa la wakurino haijakuwa ikijulikana sana. Lakini wewe haubagui dini wala kabila wala rangi. Hata tukiwa pale chini unatukumbuka. Na sasa hivi umenunulia high priest wetu gari ili aweze kufanya kazi ya Bwana. Ninataka nikuambie hii kazi ambayo unafanya si kazi ya bure. Mungu yupo na anakuja kwa haraka sana kukubariki. Na utakuwa rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ambavyo nimeona mnamuunga mkono pande hii, pia sisi tukiwa pande ile ingine ya Mlima Kenya na Embu, tunamshikilia kwa maombi na kwa vyovyote vile, na tukiamini ya kwamba Mungu atatubariki. Ama namna gani?
Na ni vizuri niseme naibu wa rais. Unajua nimeona kuna mtu pande ile yetu anaitwa Kioni. Kioni kwa sasa amejawa na makasiriko. Ati kwa sababu BBI ilizama. Na nikaona hata anaekeza billboard kwa barabara. Akitueleza mambo ya BBI. Na mimi nataka nimuambie hawache makasiriko. Unajua walituambia nobody can stop reggae. Sindio? Wakasahau kuna Mungu mbinguni. Ambaye akona uwezo wakuzamisha hata hiyo reggae. Sindio? Kwa hivyo huyo Mungu ambaye akona nguvu hata kuliko reggae. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumaini. Na hata tuwezesha. Kwa hivyo staki ni nene mengi kuzidi hapo. Asante sana kwa fursa hii. Na hapa tutatembea tena na tena. Asanteni. Lakini mimi nataka tukubaliane. Sisi wote ni jamii moja. Na sisi wote tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Si namna hiyo? Mimi nataka ni seme hivi wakati tunaongea hapa. Mimi nataka watu wa kanisa waniambie, wajue ya kwamba hii maneno tunasema bottom up iko katika neno la Mungu. Ukisoma kitabu ya Saburi, Biblia inasema Saburi 113. Kina mama nataka muandike. Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini. Na huyo Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Kumaanisha Mungu anaweza kumuinua mtu wa chini mpaka akamfanya awe wa maana katika dunia hii. Na ndio tunasema tunataka mwaka ujao isiwe ni mwaka wa kuongelea mambo ya viongozi na vyeo pamoja na mamlaka. Mwaka ujao tunataka kuanza chini. Mahali yule ambaye hana kazi tumshughulikie kwanza. Yule ambaye biashara yake ni ndogo tumshughulikie kwanza. Yule mkulima wa chini tumshughulikie kwanza. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Mimi nataka niwaulize watu wa Holy Spirit hapa na watu wa Kakamega. Munataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka? Situanze pale chini kwa mahasla. Yule ambaye hana kazi kwanza tumutafutie kazi. Na yule biashara yake ni ndogo, mama mboga na wale wa bodaboda tuwashughulikie kwanza. Biashara zao ziinuke. Alafu yule mkulima anaangaika huko tumutafutie mbegu na mbolea na soko, pesa aweke kwa mfuko kwanza. Hapo ndio tunasema siasa ya Kenya lazima tuibadilishe. Iambatane na ile neno la Mungu inasema ya kwamba Mungu atawainua wale wanyonge kutoka mavumbini na waketi pamoja na wafalme. Hii taifa letu tunataka wale wadogo, wale hawana kazi, wale wafanyabiashara wadogo, wale wakulima wa chini tuwainue wawe pamoja na Wakenya wengine, ndio tuwe na taifa ambayo mtu hajawachwa nyuma. Watu wa Kakamega tutaambatana pamoja. Kulialala. Kuli pamoja. Tutatembea pamoja. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, nataka niseme asanteni sana. Na watakia baraka ya Mungu, mambo mengine tutaongea kule mbele. God bless you. Thank you.
Nikirudia ni kama jana. Mimi si